السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika masiku haya miaka hii ya 2020 kumezidi kutokea kwa watu ambao mimi nawaita vijogoo vya akhiri zaman vinawika kabla ya alfajiri, na wengi wao ni wa mrengo wa kiansaru sunna na wa kiwahabi. Wana mtindo ule wa kumchukia mtu ukawa unatunga uongo na uamini uongo huo baadaye kuwa ni kweli, halafu ukausukuma kwa wale watu ambao unataka kuwatukana au kuwatoa katika Uislamu au kuwatoa katika haki kwa kutumia uongo hule ambao umeutengeneza. Sasa watu kama hawa ni kupoteza wakati tu kuwajibu, kwa sababu hawataacha kuzungumza uongo wao na porojo zao ambazo kwa hakika zimepitiwa na wakati. Lakini kwa sababu hawa watu ni watu ambao hawana elimu na hawataki kusoma na hawataki kujua uhakika, na kwamba wanataka kupata kiki au kutangaza majina yao kwa kuwalaumu Shia kwa uongo huo ambao wameutunga wao. Kwa sababu unapokuja kuwashutumu Shia au kuwalaumu Shia kwa mawazo yale ambayo wewe umeandika katika vitabu vyako, mawazo hayo ambayo hayamo katika jumhuri ya vitabu vyao au jumhuri ya maulama wao, wewe unaonekana ni mtu ambaye umefilisika kitabia, umefilisika kiakhlaki, umefilisika kiakili. Unaposema kwamba Mashia wana vitabu vingine, kwa mfano Musafu Fatima au Al-Jufur sijui na vitabu vingine, vitabu vya Imam Ali, ukataka kuwaaminisha watu kwamba hivi ndio vitabu vya Masadir Tashri' ya Kishia, tunakwambia kwamba wewe umefilisika kidalili, umefilisika kiakhlaki, umefilisika kiakili, na akili yako haifai hata kufananizwa na akili ya ng'ombe, kwa sababu ng'ombe anaweza ukamfundisha jambo akafahamu, lakini kukuona kwamba wewe ni sheikh, unasema kwamba ni sheikh wa kiwahabi, halafu huelewi unachokisema, huelewi unachoambiwa, wala huelewi yale yaliyoandikwa katika vitabu vya Kishia. Kazi yako kukusanya mariwaya dhaifu, mariwaya shadh na uongo, ukawatupia Mashia. Sasa huku ndio kufilisika kiakhlaki. Kwa mfano, katika riwaya za vitabu vya Kisunni kuna riwaya nyingi tu za tahrifi al-Qur'an al-Karim, lakini Mshia kwa sababu ana akhlaki na ana akili timamu haji kuwatuhumu Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba wanaamini tahrif, kwa sababu anajua kwamba jumhuri ya maulama wao wamezikataa hadithi hizi na wamezifanyia taawili, na kwamba hawaamini kwamba katika Qur'ani kuna taarifu. Hili linajulikana wazi wazi. Lakini tunapokuoneni nyinyi ambao ni vijogoo vya akhiri zaman, mnajihisi kwamba mnatamba katika kumbi hizi, mnabetua midomo yenu kila wakati kwa mambo ya kijingajinga, wakati ambao mngeutumia kwa kuwafundisha Sunni wenzenu dini yao, na hamna ubavu huo, kwa sababu sija kuona hata siku moja kuzungumzia usuni katika kumbi huu. Hata siku moja huwezi, kwa sababu unajua kwamba ni utumbo mtupu na watu hawanunui tena bidhaa za Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ndio maana yake wakati wenu wote mnautumia kuzungumzia ushia we, kwa sababu ushia ndio naba'ul azim, ndio habari kubwa, ndio habari ya dunia. Ushia leo unajadiliwa katika nyanja mbali mbali. Katika kombi zone zote hizi hamzungumzi chochote zaidi ya ushia, na linalotupa wasiwasi ni kwamba maulama wa kweli wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wamenyamaza kimya, wana adabu zao, wanajua nini Shia na nini Sunni. Lakini nyinyi ambao mmevaa koti la usuni ambalo sio koti lenu, mimi nakuitieni mbwa mwitu, lakini mmejifanya kondoo. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, wewe sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa. Nyinyi si Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanajua vipi madhehebu ya Kishia, wanaamini nini, hawaamini nini, wanajua vizuri. Nyinyi wafuasi wa Ibn Taymiyyah, wafuasi wa kina Ibn Uthaymeen, wafuasi wa Bimbazi, ndiyo mnaojitia hamnazo, kwa sababu hao mnawafuata wenyewe wamefilisika kielimu. Kwa tunapokusikieni katika kumbi hizi muna manga manga tu hivi, alimradi tumuonekane na nyinyi mmesema, tunawadharau kwa hakika, kwa sababu tunakuoneni kwamba nyinyi si watu wa elimu, bali ni watu mnatunga uongo, halafu mnaamini uongo huo kuwa ni kweli, halafu mnautupia kwa Mashia. Msikilize huyo mmoja anaitwa Moroni, huyu anajifanya kwamba yeye ni Msunni wakati ni Muwahabi na ni Msalafi, na Uwahabi na Usalafi uko mbali sana na madhehebu ya Kisunni yale ya asli, na kusudia Al-Ashaira wal-Maturidia. Huyu bwana anawakufurisha Al-Ashaira na anawakufurisha Al-Maturidia, lakini pamoja na hayo anajifanya kwamba yeye ni katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Tumsikilize anasema nini juu ya utumbo wake ambao anakuwa akiutupa katika kumbi hizi. Msikilizeni. Naam, kwa hivyo yani sisi tuko tayari, tunaita Mshia yoyote
aje tujadili. Siye yuko kwenye haki, aje tujadili. Wakitaka hii maudhui tuko nayo ya Qur'an, wakitaka maudhui nyingine, wakitaka yote, waje watu tujadili yani. Aje na vitabu vyao, aje tuje na vitabu vyetu, tujadili kielimu. Lakini siwe yani Mashia wamekuwa wakijadiliana na nyinyi miaka nenda miaka rudi. Lakini tatizo lenu hamjadili kielimu, tatizo lenu mnajadili mnatunga uongo, mnachukua hadithi ambazo hata katika ushia ni dhaifu na mnangangania hivyo hivyo. Kwa hivyo mtu gani atapoteza wakati kujadiliana na nyinyi ambao mna tabia angedere? Mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe. Hatuwezi kujivunjia heshima kuzungumza na mtu kama wewe, lakini tutakuja ukumbini kukufanya wewe uwe ni ubao wa kufundishia wengine. Naam, tuendelee kukusikiliza. Yaani siwe unapata mshia na anataka ajadili na wewe. Hata ule ushia wake wenyewe haujui. Ushia wake mwenyewe haujui. Nakupa mfano, ngada mifano miwili. Kuna mambo mawili mashona. Sasa huyo mshia ambaye umewahi kujadiliana na wewe akawa haujui ushia, simjui ni mshia gani aliyekuwa haujui ushia wake. Kwa sababu wengi wa mashia walikuwa katika Ahlus Sunna wal Jamaa, wameusoma wa Ahlus Sunna wal Jamaa na wameacha akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wamekuja katika madhhabi ya Ahlul Bait alayhim salaam ala ilmin, kwa sababu ya elimu, sio kurukia rukia tu. Itabainika kwamba wewe ndio ushia wenyewe hujui. Kumwambia mshia haujui ushia wake ndio huo ujinga wewe ambao tunakuonyeni nao kila wakati. Huwezi kumwambia msuni kwamba haujui usuni wake. Huwezi kumwambia mshia kwamba haujui ushia wake. Haya ndio mambo ambayo tunakwambieni. Hasa wewe utajadiliana na mshia namna gani wakati tayari umeshamwambia kwamba haujui ushia wake? Na mshia gani atakuja kujadiliana na wewe wakati tayari umeshamwambia kwamba haujui ushia wake? Sasa haya ndio mambo ambayo ni ya kijingajinga mnayosema. Naam, tuendelee kukusikiliza. Zingatia mno mambo mawili mashia wanazingatia mno sana na kutupiga sisi Ahlus Sunna. La kwanza, wanatuambia kwamba Saidina Muawiya radhiallahu anhu radhanu kachukua huu khilafa kaufanyia nini? Kaupatia familia yake mwanawe Yazid, na ukaendelea kwa ukoo. Kasema nyinyi mnachukua huo imara, mnapatia ukoo wa familia, mnapatia nini? Sasa tabayana kwamba wewe ndio ikawa hujui kauli za mashia. Mashia pamoja na kusema kwamba Muawiya ndiye aliyeanza kuwapatia Bani Umayya ukhalifa wakawa wanapasiana kama mpira, wanasema hayo kwa sababu Muawiya alikuwa hana ruhusa hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu wala na mtume. Lakini sisi tukiamini kwamba ukhalifa ni wa Ahlul Bait alayhimus salam, tunayo nasi ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyotuambia kwamba ametuachia vitu viwili, Qur'an na Ahlul Bait alayhimus salam, ma intamasaktum bihi ma lan tadhillu min ba'di abada, mkishikamana navyo hamtapotea baada yangu mimi maisha daima, wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaqd. Akatuambia kwamba Qur'ani na Ahlul Bait havitafarikiana. Sasa ikiwa wewe umeifahamu vingine hadithi hii, ni hiari yako wewe mwenyewe. Usitilaumu sisi ambao tunaamini kwamba ukhalifa lazima uwe mikononi mwa Ahlul Bait alayhimu salam, na khalifa lazima awe mmoja, hawezi kuwa kila Ahlul Bait awe ni khalifa. Ikiwa hii ndio akili yako na unataka mashekhi wa kishia wajadiliane na mtu mwenye akili kama hii, akili ambayo ni dhaifu zaidi kuliko akili ya ngombe, hakuna shekhi wa kishia ambaye atakuja kujadiliana na wewe mpaka ujijanyue kidogo, mustawa wako kidogo uwe ni kama akili ya kibinadamu. Naam, kwamba hilo kosa tahibu. Sasa jawabu simple, nyinyi si ndio mmechukua huo nini imama, mmepatia nani? Hamjapatia uko mmoja, mmepatia uko. Angalia sasa, wao hawajiongea. Sasa angalia upumbavu wako huu ambao wewe hujui. Mashia hawakuchukua ukhalifa wakapatia uko mmoja, bali mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuambia kwamba tushikamane na Qur'an na Ahlul Bait, na kwamba Ahlul Bait ndio makhalifa. Kwa hivyo sisi tunafuata kauli ya mtume, sio kwamba kwa matamanio yetu sisi mashia ndio tumechukua ukhalifa tumewapa Ahlul Bait. Hapana, sisi hatuna fursa, hatuna haki ya kuwapa ukhalifa mtu yoyote, bali mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye aliyewapa ukhalifa kizazi chake. Tatizo ni hilo. Sasa mnatunga uongo, mnataka kuwaaminisha watu kwamba hili ndio kweli. Sasa mtu kama wewe hufai hata kujadiliana na mtu yoyote yake. Wewe unafaa ukwende sokoni ukauze samaki shekhe. Hufai kujadiliana na mtu yoyote ambaye aliyesoma. Lakini inatosha kwamba tukufanye wewe uwe ni ubao wa kufundishia wengine. Ndio tunawaambia hao wengine ambao angalau wana akili za kibinadamu, akili yako wewe ni angedere, hawezi kufahamu chochote. Ingawa unajifanya kwamba ni shekhe. Laiti ingekuwa unafahamu na akili timamu, ungejua kwamba mashia hawakuchukua ukhalifa wakawapa Ahlul Bait. Hapana, ni mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyesema, al-Hasan wal-Husayn imamani qama au qa'ida.
Hasan na Huseni ni maimamu wawili wakisimama kutetea haki yao au wakikaa kitako kimya wao ni maimamu tu. Laiti ingekuwa naona una akili timamu ungeamini kwamba hadithi ya Ghadir Qum imepokewa katika vitabu vya Kishia na Kisuni. Man kuntu maulahu fa aliyu maulahu fa hadha aliyu maulahu. Ingawa mnasema kwamba maula ni rafiki, lakini sisi tumeifahamu kwamba maula ni kiongozi, maula ni mtawala mambo yetu. Kwa hivyo usiseme kwamba sisi ndio tuliochukua ukhalifa tukawapa Ahlul Bait. Hapana, bali mtume ndiye aliyechukua ukhalifa akawapa Ahlul Bait. Sasa mtu kama wewe unataka ujadiliane na Mashia kwa sababu gani? Kwa nini tupoteze wakati wetu kujadiliana na mtu ambaye ana akili ya ngedere? Tunachokitaka sisi ni kutukufanye wewe uwe ni ubao wa kufundishia kila utakapofumbua mdomo wako. Naam, kuhusu nafsi yako, kwa sababu wewe umechukua huu imama umetoka kwa Ali wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ana watoto wingi na mashemeji wingi. Sina Uthman kaoa wawili. Haya, akili yako ni hiyo kwamba Mtume ana mashemeji wengi na watoto wengi, kwa nini kampa ukhalifa mama Ali? Kwani khalifa unatakiwa watu wangapi? Khalifa si mmoja tu anakuwa. Sasa mtu akiwa na akili kama yako, ni akili ya ngedere, hawezi kupeleka haki. Wewe ni mtu wa kukaa tu, kukaa kitako ukajifungia ndani ukalia kwa sababu hustahiki hata kutoa darasa kwa akili hii ambayo unayo wewe. Naam. Bwana, lakini wao wakachukua kwa huyu kwa Ali peke yake. Tayib. Alikaza watoto wawili, Hassan na Hussein. La, wakatua al-Hassan, wakacha nani, wakachukua Hussein. Ali mwenyewe ana watoto wengi wengine, sio Hassan. Hii ni akili yako ni ya ajabu sana, kwa sababu Mashia imamu wa kwanza ni Imamu Ali, imamu wa pili ni Imamu al-Hassan, imamu wa tatu ni Imamu Hussein. Hasa wapi wamemwacha Imamu Hassan? Sasa ndio tukwambieni kwamba mnatunga uongo, mnawadanganya watu. Mtu akichambua kidogo tu anakujueni kwamba nyinyi ni waongo na ni wazandiki. Kuhusu kuchukua watoto wa Imamu Hussein, ni amri ya Imamu Hussein mwenyewe, amemchagua mtoto wake kwa ni imamu. Na riwaya zetu zinasema hivyo kwamba ukhalifa unatokana na Imamu Hussein. Haina maana kwamba Mashia ndio waliomchagua Hussein. Mashia hawakumchagua Hussein bwana. Ni mtume ndiye aliyomchagua Hussein. Amesema imamani qama au qaida. Amesema al-Hasan wa Hussein sayyida shabab ya al-janna. Hawa ni mabwana katika mabwana peponi. Wewe bwana wako ni Muawiya. Sayyiduna, unaposema sayyiduna Muawiya, huyo ni bwana wako wewe. Sio sayyidu na wetu sisi. Muawiya sio sayyidu na wetu sisi. Huyo ni sayyidu na wako wewe na baba yako. Ndio bwana wako wewe na bwana wa baba yako ndio anakuwa ni Muawiya, sio sisi. Naam. Hussein, la, wale sio watoto wa nani, wa Fatima radhiallahu anha alayha. Tayib, haya huyu al-Hasan ana watoto? La hawachukuliwi. Hussein, ah, watoto Hussein sio hawachukuliwi. Usiwadanganye watu shekhe. Mtume kasema hata Imamu Mahdi alayhi salam, ambaye yeye mnasema hajazaliwa, atakuwa min wildi Fatima. Naona, kwa hivyo kuhusishwa Fatima au kuhusishwa Imamu Hassan au kuhusishwa Imamu Ali wakati mwingine au kuhusishwa Imamu Hussein wakati mwingine, hayo ni matakwa ambayo ameyasema Mtume katika nususi mbalimbali, sio takwa la Kishia. Hapana. Tana, huu ndio uongo ambao mnakuwa mnausema kila wakati. Lakini tuendelee kufanya wewe uwe ni ubao kufundishia, na tuwaambie wengine nini hasa kila kusudiwa katika mambo yote haya, inshallah. Naam. Kwa tukisoma katika vitabu vya Kishia vyenyewe, tunakuta kwamba Imamu Hassan hakumpa ukhalifa Muawiya kama huyu ngedere anavodai katika ukumbi huu. Naam. Kwa ukisoma katika vitabu vya Kishia vyenyewe, utakuta kwamba Imamu Hassan alayhi salam hakumpa Muawiya ukhalifa, bali alifanya sulhu na Muawiya. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya kumwachia ukhalifa na kufanya sulhu naye. Masadiri tarikhia zote ambazo tunazo sisi kwamba hakuna adami hudusu bai'ati min al-Imam al-Hasan li Muawiya, hakuna kwamba Imam Hassan ametoa bai'a kwa Muawiya, hilo hakuna. Bal lam yakun fil amri ghairi al-muahadati was-sulh, hakukuwa na chochote cha kingine isipokuwa swala la nini? Swala la kuwekeana ahadi, kuandikiana ahadi na kuandikiana sulhu, sio bai'a. Kwa mtu mwenye akili ya ngedere kama ya huyu Moroni, atafahamu kwamba hii muahada na sulhu ndiyo bai'a. Lakini mtu ambaye ana akili timamu ya kibinadamu ya kielimu, al-muahada wa sulhu sio bai'a, kwa sababu hata Misri wamefanya muahada na sulhu na Israel. Haina maana kwamba wa Misri wote au serikali yote ya Misri ndiyo imepa bai'a dola ya Kiisraeli, kwamba kila anachokisema wao na kitii. Kwa akili za Moroni anaamini al-muahada wa sulhu ndiyo bai'a, lakini kwa akili za mtu ambaye ana akili timamu na kasoma, anajua al-muahada wa sulhu ni vitu mbalimbali ambavyo mtume alifanya, maswahaba wamefanya. Wa hadha ghairu al-bai'a, hii sio bai'a. Amesema Yusuf bin Mazin Rasibi
فسمعت القاسم بن محيمة يقول نلمسكي قاسم بن محيمة ينسيما ما وفى معاوية للحسن بن علي عليه السلام بشيء عاهده عليه كونيشا كوانبا أليجو كفاني مام حسن كتوغاني نيهادي هزي وزواندكيانا معاوية نصله وليواندكيانا معاوية مانينو هايا ميليزو قد كتاب شعيل الوسرائع يزو يقوانزا وكراسا وميانبيلي Tutaeleza maelezo mengine katika audio zitakazokuja kueleza nini hasa kilitokea kati ya Imam Hassan na Muawiya ambaye ni bwana wa Moroni. Tutakieni kila la kheri, wasalamu alaykum.